Imetosha. Hapa Egesa na tumeandamana kutoka maandamano yaanze. Hatutaki hii serikali imesumbua vijana, imesumbua kwanza wazee, wametoa pesa ya wazee. Alafu kuna hiyo soro. Soro analeta shilingi korora hapa ni wanini? Au tutaua? Maisha imekuwa mbaya, maisha imekuwa mbovu, uchumi umeharibika. Tunataka baba aingie kwa hiyo kiti, atengeneze hiyo serikali vizuri, alete ile pesa tulikuwa tunataka. Askari watana na sisi. Askari tutaki askari hapa. Sisi ni askari hapa tuue. Uto lazima aende atoe kwa hiyo ofisi. Askari ni wanao mwa kaendea. Asalimu kwa hiyo kiti ngambe. Juu hapa Egesa. Hii serikali bwana imetuangamiza sana. Na NHIF tulikuwa tunalipa 500. NSSF 300. Sasa hii ni 1080. Hiyo pesa yote inaenda wapi? NSSF unaweza kufa. Hii njaa unaweza kufa hata before ufike hiyo time ya kulitaya ukule hiyo pesa ya NSSF. NHIF yenyewe ukifika hospitali, wezi watu wa NHIF wametuibia. Hii serikali bwana. Ruto must go. Hiyo mama anafanya kama anataka kutujengea nyumba anakuja kutujengea kila mtu kwa chama yake. Hadi 300, maji 300. Unga saa hii. Baba yangu alijenga nyumba kama mabati ni 76 bob. Saa hii mabati ni 1050. Hakuna kazi. Tutajenga kweli? Ama wanataka wametufukuza. Hata town biashara saa moja tumefunga. Hiki ni Yesu. Wameka vijana sijui wametoa wapi. Otora ameleta vijana kutoka Bonjai wanatuua sana vijana katika Afrika. Wengine wanaleta vijana na mishale, wanapiga vijana. Wanapiga vijana. Hatujui wanataka aje. Sisi tunalalamika. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Asante sana. Asante sana. Yeah.
Oh,
unaweza kufanya hii? Eh, ujumbe umeenda juu. Niambie za hii serikali, unaweza kufanya tatu. Tutafanyaje kwa hii mali ya kila kura hii? Serikali hii ni mbaya. Anasema na tufote, foto mapu. Maiza ikuwe chini, kumbe, maiza nanda juu. Kaza ujila. Tumesema Ruto Masto. Ruto Masto. Ruto Masto. Ruto Masto. Ruto Masto.